Asalamu alaikum, mimi mtangazaji wako Roma Malambo kwa Zigula TV moja kwa moja. Habari tunawaletea kutoka leo ni masuala ya ukimbizini hapo chini Kenya. Niko na mwenzangu mtangazaji mwenzangu hapo Abdi Ali, na masuala ambayo nataka tuongelee kutoka ukimbizini wa Kenya inawezekana namna gani. Abdi, je, hebu nipa swala moja kwamba ukimbizi, kwamba walidai niliwasiliana na mwandishi wa habari wa ukimbizini hapo chini Kenya, alisema kwamba kuna watoto ambao walizaliwa Kenya. Kwa hao watoto na huu ukimbizi ambao mkataba umetoka unafungwa, je, wale watoto wamezaliwa Kenya watakuwaje? Kwanza hiyo swali lako ni zuri sana, na hao watu waliopanga kufanya mambo hayo, na kila mtu ana uwezo wake, kwa sababu hao watoto kama mtu ameamua yani awarudishe sehemu yote waliotoka, aandike hata barua yani atoe ratiba ule wa kurudisha familia aliyotoka kwenye tatizo tena irudishe kwenye moto, basi hiyo itakuwa ni ngumu sana kufanya ambao wananchi. Na je, kwamba kwa vile ambao nimekuuliza hiyo swala, nataka kujua, je, uamuzi mkataba ni ule ule kwamba wakimbizi wanaondolewa au vipi? Huo mkataba utakuwa vigumu sana kuondolewa wakimbizi, kwa sababu wakimbizi ni watu ambao wenyewe watu wa maskini. Kwa sababu leo wewe ukiamua umfukuze mkimbizi na sehemu ambao alikaa, na ni sehemu nzuri sana pale anao maisha yake yako sawa, wewe kama unataka kumharibia maisha yake, ile itakuwa vigumu sana, na hata mtu mwingine hawezi akakubali kwa neno ambalo unataka kulifanya. Na si vizuri sana wananchi wapange mambo hayo, au mkubwa kwa hiyo Kenya kama apange hiyo neno ya kurudisha wananchi wa maskini popote waliopotoka. Sio vizuri sana kufanya hivyo. Na je, kwamba uamuzi kwa vile ambao ukimbizi wa Dadaabu wanasema kwamba ukimbizi wa Dadaabu sio wakimbizi tena, ni kama wenyeji, na hayo maneno ni ukweli? Hayo maneno sio ukweli, kwa sababu kila mtu humjui alitoka wapi, na huwezi ukafahamu mtu ndani yake na nje yake, kwa sababu ukisema mengi nadhani utaharibu vingi. Bora tuani uachane na hivyo walipo wenyewe. Na kutokeana kwamba nimesikia siku ya tarehe 18 walikuwa na mgomo wa wakimbizi, ilikuwaje huo mgomo, uliendelea kivipi? Kwa huo mgomo unasema, unamaanisha walikutana mkutano wa kuzungumza au ni kitu kingine bora zaidi? Sawa, naelewa kwa hayo ambao umesema, na hii ambao mkataba ambao umetoka ukimbizini unafungwa wa nchini hapo Kenya, nchini Dadaab, kwamba huo mkataba ni mkataba umekaliwa UNHCR na rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Sio mkataba ulikaa watu wa rais wa Kenya, au hajakaa hata kikao chochote kile ambao kinasema kama tukikaa tutaandika hiki kibarua au tutaandika hizi barua au hizi karatasi, tutasema kama hatupendi wananchi wafanye mambo ambao yale ya kufukuza wa refugee. Hakuna mtu aliyokaa kikao cha kusema hivyo, ni mambo tu ambao ya president wa Kenya, mkuu wa Kenya, ndo akafanya mambo yake anavyotaka. Na je, wakati UNHCR alisikia uamuzi rais wa Kenya ametoa mkataba kwamba afunge ukimbizini, UNHCR uamuzi wake umekuwaje, au ni tokeo gani, au tuseme ni mawazo gani amefikiria ili awaze kwamba kuwapatia wakimbizi nafasi ya kujituliza kwa hayo maneno, kwa ukimbizi ambao unafungwa? Najua swali lako ni nzuri, lakini nitakujibu kwa upande kidogo. UN ni mtu mzuri, na tena UN ni Marekani, sio Afrika. Lakini chenye anafanya, anajitahidi kabla uwezo wake wa kujitetea ambao watu wa refugee camp.
lakini mkataba ukikatika mara moja, hakuna mtu mwingine anaweza akotengeneza. Kama nyumba ikianguka ina muda kutengenezewa, lakini kama ni mkataba, basi mkuu atasema mimi nitaendelea hivi tu, mimi watu watoke kwenye nchi yangu, kama alisaini watu watoke, watatoka, masikini atatafuta sehemu ya kuishi, ataishi. Huo mkataba ina maana gani, Rais Uhuru Kenyatta amue huo mkataba tangu miaka 1999 kwamba hajafunga, hajaamua aanze kutokeana na huo mkataba? Ni kisa gani kiko hadi aamue kufunga mpaka? Kisa kipo. Kisa kitakuwa kama hivi. Kama nikiona mimi nchi yangu mimi yaamuki juu, basi kila kati tu inaanguka tu. Basi kila kati inaanguka tu, hakuna mtu wowote anaweza akinisaidia, akinipatia mkono niamushe nchi yangu juu. Na watu wako ndani kwenye nchi yangu nao ni wa maskini, wananiangalia mimi mkuu. Basi mimi ni kuamua niwatoe kwenye ile nchi, watafute maisha mengine. Na je, Rais wa Kenya, kwamba tuseme wakimbizi wakirudi shwa kwawe Somalia, anajua kwamba vita itakuwa kama vile vile au alianza vipi? Kwa sababu yeye vile ni mtu ambao hafahamu na tena ni masikini. Mfano ninakupatia, kama mimi nikienda, kama mimi ni refugee, umenifukuza kwenye nchi yako, nikaenda sehemu nyingine nikaishi tena, maendeleo yale nilikuwa naishi zamani na maendeleo nimeanza sasa hivi mapya, yanakuwa ni tofauti, ni magumu sana. Lakini nitafanya nini? Ni kutokea wewe sehemu yako nikatafute sehemu nyingine. Nikifa ni mimi na Mungu wangu, nikipona ni mimi na Mungu wangu. Basi na mtu akikata mkataba akisema basi mimi nimekata mkataba, hakuna mtu ataishi hapa katika maeneo yangu mimi naishi, basi kila mtu atatoka pale, atatafuta sehemu ya kuishi na familia yake. Hakuna mtu ambaye ni mjinga anaweza kapoteza familia yake. Kila mtu ana akili alipatiwa na Mungu. Uwezo ni Mungu anapanga na nguvu ni Mungu anakupa. Je, mwanaume lazima atafanya kila kitu? Na president wa Somalia ana uamuzi gani kwa vile alisikia kwamba rais wa Kenya anafunga ukimbizini, na kukatokea tokeo gani? Kwa sababu masiku yalipita nilipata habari kwamba president wa Somalia alifika ukimbizini hapo chini Dadaab, akawasiliana na wakimbizi, akasema hakuna mtu yeyote anaondoka au anarudishwa. Ni ukweli kwa hayo maneno? Kweli mtu atasema hivyo, lakini sina uhakika kama ni ukweli au sio ukweli, kwa sababu wale watu kama leo walitoroka kwenye vita, na wewe ukiamua tena kuwasema rudini kwenyu na vita bado inaendelea, watakuwa wana shida. Kwa hiyo mimi sina uhakika ya kusema ukweli kama wale watu ambao wa Somalia wana uhuru au hawana uhuru, kwa sababu sina uhakika kusema zaidi hayo. Na wakimbizi wameamua kusema kwamba tukirudishwa Somalia sisi tutakuwa na shida yoyote juu sana. Kurudishwa Somalia sio tatizo kwetu, na kuvunjwa ukimbizi sio tatizo kwetu, lakini kisa ni nini? Wanamuogopa Al-Shabaab, ni yule anachukua watoto wenye miaka 12 anawapeleka vita. Mtoto mwenye ana miaka 10 anapelekwa vita. Je, itakuwaje rais wa Kenya ukirudisha watu nini ukimbizini, ukivunja, ukipeleka watu Somalia? Swali ni hii nauliza, je, vita ikitokea vile vile utakuja kupokea mkimbizi tena au utafanyaje? Hawezi, kwa sababu ni nini? Wewe uliwafukuza zamani na wakaenda wakapotea wengi sana kwenye msituni. Wengine hawajatumikia magari, walitumikia gari la mguu. Wewe sasa leo walirudi kwenye nchi yao ya Somalia, na kule tena wakaanzisha vita tena, wakaanza kukimbia tena kwenye msituni tena, wanarudi tena kwenye msituni kujificha. Je, itakuwaje wewe? Na leo unakuja unawapokea unasema hivi, mimi zamani niliwaachia tu wana mwende yani kwenye Somalia, lakini leo mkataba umekuwa tulibedelisha. Sasa mtakuwa na mimi tena. Ukianza maneno ya kimbele mbele na kinyuma nyuma, hakuna mtu kesho ambao atakuja tena akae na wewe kwenye kiti, azungumze na wewe kuhusiana upande wa kutengeneza inchi inaharibika.
Sawa, nimekuelewa mtangazaji mwenzangu Abdi Ali. Ni mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo. Maneno ni hayo ambayo yametokeana ukimbizini. Rais wa Kenya ameamua kufunga ukimbizini. Wakimbizi huko wanaanza kulalamika na kufanya migogoro kwamba na maombi kutokeana na serikali ya Kenya, tunawaomba yani atupe muda ili tu endelee na kuishi ukimbizini. Ni mimi mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Mimi mwenzenu, yani jina langu naitwa Abdi kwenye Zigula TV. Asante.